What a coincidence. So tumekuwa kwa maombolezi ya the late pastor Muthungu, and mnafanana sana. So unaweza tuambia wakati ambapo maybe ulianza kutrend pale TikTok, wiki imekuwa aje kwako? Wiki haijakuwa rahisi kwangu, manake watu kukuandikia tunafanana sana. Tunafanana sana na the late Mzungu. Na si rahisi watu kukuandikia kwamba umeaga ili hali uko hai. Imekuwa wiki ambao ina mambo mengi sana, mambo mazito sana kwangu, kwa upande wangu. Manake kwa TikTok, kwa Facebook, kila mahali na trade, watu wanasema kwamba nimeaga.